Tutasoma neno la Mungu. Vi scalese Gud situr. Luca sura ya 18. Lucas kapitel. Lucas kapitel 18. Tanzia kumustari 18. Mahali ambapo tunamaliza masiku tuko na somo. Vi ska börja från vers 8. Tänker du mustari wasava? Vi ska börja från 7 vers. Mpaka kumustari wa munani. Till 8 vers. Tutasoma mujina mkuzi wetu Yesu Kristo. Viska lese inamtivora frelsi Yesu Kristo. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanao mlilia mchana na usiku. Naye ni mvumilivu kwao. Na waambia, hata wapatia haki upesi. Walakini, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Skulle icke da Gud hjälpe sine utvalgte till deras rätt. De som roper till ham dag och natt, är han sen till att hjälpa dem? Jag ser dera, han ska sörge för att de får sin rätt. Och det snart man når människas sön kommer, vill han då finna troen på jorden. Amen. Ya, tutaomba. Vi ska be. Mutakatifu mwokozi wetu Yesu Kristo. Duso meren vora har Yesus Kristus. Nakuita tena mangaribi ya leo. Vi kalerai idag ikväll. Mbele ya yote tusifa na shukrani tumekupatia we Bwana. För allt vi hil vi ge tillbaka till dig. Mwana mwai wakati mugumu kama huu. För du vet i dessa vanskliga tider så det är. Napatia watoto wako neno lako. Du ger dina barn ditt ord. Ngali napatia watoto wako kiu na njaa kusikia neno lako. Du fortsätter att ge dina barn törst och sult för att höra ditt namn. Watoto wako tunakusanyika mahali hapa. Dina barn vi samlar oss här idag. Unajua hitaji zetu zote. Du känner alla våra önskningar. Unakuomba uongee nasi mangaribi ya leo. Vi ber dig om att snacka med oss ikväll. Kwa maana shabaha neno lako. För di målet i ditt ord. Ili tukue bibi harusi neno. För att vi ska vara brud ur. Tunakomba mangaribi ya leo. Vi ber dig ikväll. Ututembelee. Besök oss. Wagonjwa katikati yetu. Disike mellom oss. Waponeshe mujina la Yesu Kristo. Kurer dem i ditt namn Jesus Kristus. Acha mkono wako uwafikie. La din hand komme till dem. Tunaomba katika yote. Vi ber i allt. Mujina la Yesu Kristo. I ditt namn Jesus Kristus. Amen.
Jag hilser dera i våra namn till vår Herre Jesus Kristus. Tunashukuru Mungu. Vi tackar Gud. Kama vile tumeweza kuimba nyimbo. Som vi sang. Ikisema eti Mungu iko juu ya vyote. Osa at Gud är överallt. Na kama tuko hapa. Och när vi är här. Tuliacha vitu vyote. Vi förlut allt. Ili ule Mungu mwenye iko juu ya vyote. So that then Gud som är överallt. Kama vile tunabimbaka. Som vi brukar och singa. Na siku ya leo akuwe juu ya vyote. O idag han ska vara överallt. Amen. Ule Mungu mwenye iko juu ya masne. Then Gud som är över snö. Iko juu ya vyote. Han är överallt. Toto wa Mungu hata angalia aseme snow inanyesha. Gud sit barn kan kisea te snödde. Toto wa Mungu hata angalia aseme kuko mpepeo. Gud sit barn ska kisea te vindita. Toto wa Mungu hata aseme kuko baridi. Gud sit barn ska kisea te cold. Ala de warmth. Au kuko nini kuko nena ala nini. Ala va som share. No, mambo yote yenye mtoto wa Mungu kunapitia ndani. Alt ana som born to Gud Gloria. Mungu anayua. Gud vet. Tena kama unaona kama ni jaribu. Oh, visto ser at the end prove. Bila mtu jaribiwa yenye na imani yenu. Dera kan ni bli proved over the som de over the som e over true. Truskap. Haleluya. Amen. Njoni neno yenye tuko iko. De som de ure som viepo. Imani truskap haiko emotion deke förlalsar imani haiko emotion amaranga mutima truskap eke eke för hisia tuseme hisia we can see förlalsar amen imani haiko emotion truskap eke förlalsar emotion Felalsar. Au hisia. Ala felalsar. Yo inakuyaka kwa muda. De kommer i en viss tid. Tuko pamoja. Vi saman. Njo unakutanaka. De dar finnar. Mutu ataiza lia. Et maneski kan gråta. Juu ya kado fulani yenye wanampatia. Po gruno atalarana. Maki binamupita, binamupita. Gave. Att det blir för mig. Lakini inakuwaka kwa muda. Men det är inte, det är bara på en viss tid. Amen. Inakuwaka kwa muda. Det är bara för en viss tid. Ile kadota ipokea. Dan gavan han får. Atalia. Han ska gråta. Lakini kesho hatalia tena. Men imorgon ska han gråta igen. Kesho yake hatalia tena. Dagen hata ska han gråta igen. Inawezekana ile kadota zaifu. Sasa tupa kwenye anapenda. De kanan den gavan ska han kasta vur han vill. Jua nini? Vurfur. Jua ile isia ilishaisha. Fri, dessa fölalsan är färdig. Lakini imani yo. Man truskap. Mutoto wa Mungu anaishi ni mukristo. Born to good lever. Na mpaka mukifo yake anakuwaka iko mukristo. Till ome nor han dör. Han är också en kristen. Imani tunapasha tutembe nayo kila mahali. Truskap mu vi gå med vur som helst. Fasi yote. Vur som helst. Vitu vyote vyenye tuko na vyote vyenye tuna na mukuongea. Tilo meo snakia alt vi. Imani napashi kuendani. Truskap mu vardar. Kwa maana imani yetu fordi truskapen våra haijengewe kuma kumaneno then e ikis kapt po ur haijengewe kuma wazo ya watu then e ikis kapt po manaskian si imani tankane. Yetu ma truskapen inajengewa kuneno la Mungu the is kapt po Gud sit ur inajengewa juu ya maneno ya Mungu the e bigt po ures to Gud wakati tunasikia neno la Mungu no vi höre ordet till Gud tunaamini vi tror Ibrahim. Abraham. Biblia kunasema hivi. Biban Sirot. Muwa Ibrania. Ihabranana. Sura ya kumi na moja. Kapitel 11. Wa Ibrania sura kumi na moja.
Hebrewerna kapitel 11. Mustari wa kwanza. Vers 1. Tutasoma. Vi ska läsa. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Troen är ett pant på det vi hoppar. Ni bayana ya mambo yasionekana. Troen är ett pant på det vi hoppar, ett bevis för det vi icke ser. Amen. Et imani at troskap ni kuhakikishwa au ni kukua na uhakika leo bevise ya mambo ya tarajiayo po de ting som vi som mambo yenye hauyaona di ting and som du ya ikke set manake mambo yenye ulisikia ting and ure som du ya hört kama kuko mbingu viste e himal hatuioni vi ser ikke det lakini tunaamini man vi tror kama wafu watafufuka at di döda ska uppstå hatuoni vi ser ikke lakini tunaamini man vi tror tunaamini jua nini vurfu vi tror juku komwenye alisema for the ens ma sagt de na mwenye alisema och den som har sagt det, ni Mungu kupitia neno lake. Det är Gud genom hans ord. Amen. Mstari wa tatu. Vers 3. Mstari wa pili. Vers 2. Maana kwa hiyo, wazee wetu walishuhudiwa. For sin tro fick de gamle gott vittnebred. Amen. Eti wa zamani ati di gamla kupitia ile imani genom den troskap walishuhudia di blai vitne bredat na sisi imani yetu ovio sovora troskap haiko kuamini vyenye viko na haiko kuamini mambo ya leo daiko trupo dagens thing imani yetu troskapen vora haizekaki den blir ikke gammal. Haipashi kuzeeka. Den må ikke bli gammal. Imani yenye tunapasha tukue nayo. Vora troskapen som vi må ha. Ni imani yenye ata Paulo anafuka leo. Det är troskap till om vis Paulus kommer idag. Akiona, akishudia imani yako. Vis han vittnebryd ditt troskap. Anasema, Och han säger tunaamini vitu vimoja. Att vi tror på samma ting. Amen. Wakati Paulo Nor Paulus aligeukia Mungu snudde sig till Gud aliamini Mungu och trodde på Gud. Biblia lisema hivi, inasema hivi. Biban sirat aseme alipanda Yerusalemu atan drut Yerusalem akaenda kutana for han dru ofant at na mitume o for att möta disciplinerna bakaongea di snacka akakutana iko na imani sawa sawa nabo han fant ut han hade samma troskap som dem batoto ya Mungu born to Gud habaongozwi na emosio die ikke styrt av følelser habaongozwi na hisia die ikke styrt av batoto ya Mungu biko naongozwa na roho ya Mungu bli styrt av Gud sitt ond haiko roho tu deke barbar roho yenye iko natembea na neno la Mungu ond som går med barn med ure roho yenye haitembei na neno la Mungu fordi de ond som ikke går med ile haiko roho ya Mungu det där är ikke ond till Gud ni emotion. Paulo alimlomba mbele ya kwanza kufundisha. Paulus för han binto och lära. Alienda kutafuta kwanza ba mitume kule ku. Hamote go för att finna disciplinen först. Kule Jerusalem. Där Jerusalem. Akaongea nao. Wan snacka med dem.
Imani yetu våras troskap haiko ya kumaneno de ikke bare for imani yetu våre troskap tuko na kwenye tuko na itosha vi har en plats där vi får den. Njo yenye iko na tugeuza watoto wa Mungu. The day som förändrar oss barn till Gud. Na njo yenye iko na tushindia. The day som vinner för oss. Eti wazee wa zamani. At the gamla. Walikuwa nayo. The had the done. Ibrahim. Abraham. Aliweza kutembelewa na Mungu. Han blev besökt av Gud. Aliweza kusitembelewa na Mungu. Han va besö- han fick besök. Akatambua ya kwamba alitembelewa. Shente at han fick besök. Ju alikuwa naamini Mungu. For han trodde på Gud. Lakini leo. Man idag. Ukitembelewa unabiwaka. Hvis du får besök vet du det. Usitafute kutembelewa ingine. Iki pröva finna andra besök. Bingine biote ni bongo. Allt anna är lön. Kutembelewa enye kuwa na mafaa. Ofo besök som har vardi. Ni wakati mtoto wa Mungu unasikia neno la Mungu. De är på när du hör på Gud sitt ord. Yesu Kristo njiko nasema. Yesus Kristus det han som säger. Jerusalem. Jerusalem. Ungejua wakati yenye ulitembelewa. Visst du hade visst kati du fick besök. Alikuja hapa kumtambua. Di kom, di shantiki han kom, di shantiki ham. Bali kwa mambo yabo. Di hade sine egne greja. Na ule Yesu Kristo ule ule. O dan Yesus Kristus. Habadiliki. Han förändra icke sai. Mufuno kunaandikiwa hivi. I openbaring story skrive. Iko na gonga mlangoni. At hand banker po dura. Iko na gonga. Hand banker. Mwenye atasikia kule kugonga na kufungua. Then some hear them banking. Ataingia achangie naye. Aska come se in odele. Ule Yesu Kristo. O then Yesus Kristo. Mwenye habadiliki. Som ike forandre sai. Iko na kugongea. Hand banker po dura. Haleluya. Amen. Alitembelea Israel. Han besökte Israel. Lakini Israel haikutambua wakati yenye litembelewe iko. Israel shante iki wakati de fik besök. Na mpaka leo. Tilome idag. Na leo. Idag. Na sisi. Ovi. Sisi wa Israel wa kiroho. Vi Israelitne Mungu igon. Iko na tutembelea. Gud besökia oss. Kupitia neno lake. Yendom hans ur. Mukisikia neno lake Vist leo. Visi hör hans ur. Musiweke mioyo yenu kwa migumu. Deras hjärta to bli. Muamini. True. Mutaona. O deras kase. Ibrahim alitembelewa na Mungu. Abraham fick besök av Gud. Akafahamu ya kwamba oh, han kjente ni Mungu mwenye anamtembelea. Det var Gud som besökte ham. Akasema no hawezi nipita hivi hivi. Han sa nej du kan inte bara gå förbi. Hawezi nipita. Du kan inte gå förbi mig. Na njo kilio ya mtoto wa Mungu. O dede sumo va giro. Wakati anakuya mkanisa la Mungu. O nor han kommer. Anakuyaka ili Kristo asimupite. Han kommer for at Kristus kake go forbi ham. Kwenye kuko magonjwa. Dare e sikdom. Itoke mujina la Yesu Kristo. Ska go but in nam ti Yesus Kristus. Kwenye kuko kusita sita. Dare e tvinhe. Kutoke mujina la Yesu Kristo. Ska go vek in nam ti Yesus Kristus. Kwa mana tunakuyaka hapa kusikia kweli. For we come hard. Na kazi ya kweli ukisikia inakueka kahuru. O yoban sanhet de e o yor da at den yor die free. Tukupa mula. Evi saman. Ibrahim wakati aliona Mungu. Nor Abraham so Gud. Mungu alikuwa anavala mwili wa watu. Gud hade på sig kroppen till människa. Mungu alikuwa na vumbi. Gud hade stöv. Gud hade stöv på sig. Alikuwa anavala mwili sasa yenu anavala. Han hade på sig samma kropp som dig.
Na leo. Och till och med idag. Mungu iko natumikisha watumishi wake. Gud brukar sina tjänare. Ili baji bakufahamishe ahadi zenye Mungu alikuahidia. Så att de ska få rätt att veta de ukiamini utaona Mungu. Visst du tror på Gud, du ska se Gud. Imani yetu haijengewe kumafikiri ya watu. Haijengewe kumafikiri ya wanadamu. Den e ikke skapt po intelligence net. Aseme mukilitire yetu vinakuwa kaivi. At ivora structure. Aseme mukalisa yetu toka ndani vinakuwa kaivi. At ichirke mbikomi frade son. At e son son. Aseme mukalitufunisha kani. Asibla so nai. Imani ya kila mtoto wa Mungu inapashi jengewe juu ya maandiko. Mobli bigd po ure to Gud. Dio. Descent. Ni juu ya maandiko. Up po ure to Gud. Ibrahim. Abraham. Alitambua. Han skönte att. Muda ya kutembelewa. Kati han fick besök. Halleluja. Amen. Akasema no Mungu hautanipita vivi. Once I nae Gud, you can't bar go for be mine. Akamkaribisha. Han välkomna han. Halleluja. Akamkaribisha. Han tok han emot. Jo kunye Daudi kunasema hivi. Ode dar David si sa. Et yote venye viko ndani mwangu. Alt some in my. Tumikieni Bwana. Sky. Ka yobe for Gud. Halleluja. Amen. Wakati unatoa maisha yako. Nor do offer ditt liv. Juu ya kutumikia Bwana. For a yobe for Gud. Mungu anapashwa atende. Gud, damo Gud yera. Halleluja. Amen. Kenye anakuomba. Dehan berda. Kazi yenye anakuomba. Yoban hambera. Kujitoa yenye anakuomba. The offering ambete. Ni kuamini ahadi. Det är att tro på hans löfte. Ni kuamini ya kwamba. Det är att tro att. Alikufia zambi zako msalabani. Han döde för dina synder på korset. Ukiamini kazi yenye alifanyizia msalabani. Och visst du tror på det jobben han gör på korset. Unapata uzima milele. Därför du evighetsliv. Halleluja. Amen. Biblia nasema hivi. Biblia sirat. Yohana sura 3. Johannes kapitel 3. Eti Mungu alituma mwana wake. At Gud sent sin alipenda ulimwengu. Akatuma mwana wake wa pekee. Han älskat världen och sent sin ene barn. Ili akufie wenye dhambi. Så att han ska dö för de med synder. Mwenye ataamini. Och den som tror. Apate uzima wa milele. Ska få evigt liv. Halleluja. Amen. Unaamini ile. Truru pode dar. Mudunia ya leo kusudi upate uzima wa muda. I dagens världen för att du ska få vanlig liv. Utalipa. Du må betala. Pumuzi kianza kuishia. Onodre nasten tum för lyft. Ile pumuzi utalipa. Den lyften må du betala för. Lakini Kristo. Man Kristus. Yeye iko na kuambia hivi. Han sitter där. Wewe ukiamini tu. Ba han sier visst du bara tror. Kwamba alikufia msalaba. Kuamini tu. Bara utro att han döde för dig på korset. Hakulombe franga zako. Hambere kila mdine pengar. Hakulombe mali yako. Hambere kila mdine. Bakia na wewe amini tu. Bara bemol, bara tro. Ibrahim. Abraham akapokea Mungu. Han tok emot Gud. Halleluja. Akapatia Mungu chakula. Han ga mat till Gud. Akapikia Mungu. Han laget mat till Gud. Kamtosha vumbi. Han törka väck stöv. Bibeln nasema hivi. Bibeln säger att. Asemi matendo njo itatufuata. Att det är gärningar som ska följa oss. Mone tu Mungu. Bara se Gud. Anaingia. Kommer in. Anaitika vumbi na mungia ina mungieko. Han tillater att han får stöv. Amen.
vumbi kaingia ku Mungu. Stöv. Mungu akaingia mu nyumba. O Gud hiki ni hisa. Ya Ibrahim. Te Abraham. Ibrahim akasema no, siwezi kuacha. Abraham sa nae akamsukula miguu. Han vosket ham bwana. Ile imani ya Ibrahim. Den truskapen te Abraham. Njoo ni napashi kuema kila mmoja wetu. De deso movare i alle os. Haleluya. Mtoto wa Mungu anasikia ka uzuni wakati anaona kazi ya Mungu iko nateseka. Born to good feel bli lie nor han ser at Gud sitt jobb blir tuturert. Tuko pamoja. Haezi acha tu viende. No. Can't you bare let it go? Nai. Mungu anaitika, anatia mateso ku kanisa lake ili akuamushe weye. Gud sätter prövar på kyrke sitt. Ili akubariki. Så att han ska välsigne dig. Halleluja. Mungu wetu aliaki, aliaki vivyo tu. Gud våra gråter inte bara. Ila kubariki unapashu mutumikie. Utan och bara det du visst du må utatumika namna gani wakati hakuna kazi. Kudans ka jobba när det ingen jobb. Analeta kazi ku kanisa. Han skaffer jobb på kyrka. Ili wewe so that du uitumike. Du ska göra den jobba. Usingoe mwingine aitumike. Ile haiko imani. Det där är icke troskap. Halleluja. Amen. Ile haiko imani. Det där är icke troskap. Ya batoto ya Mungu. To born to God. No. Nai. No. Nai. Haipashi kuwa vile. Demo ikke var son. Biblia nasema hivi. Biban sira. Paulo. Paulus. Yeye. Han. Alikuwa natengeneza mahema. Han laget telter. Mahema. Telter. Ili asikuwe muzigo kwa bandugu. So that han ska ikke vare vanskelig til brødre. Halleluja. Amen. Ili asikue muzigo sånn at han skal ikke vare vanskelig til brødre. Lakini weye unangoya ndugu akufanyia kila kitu. Du må vente bror skal gjøre. Ile haiko imani ya kweli. Det der er ikke sanne troskap. Mtoto wa Mungu anakuwaka na kujiambia. Barn to God må ha å si til seg selv. Mina. Utakuwa wakupewa tu kila siku. Upewa kila siku. For vardag. Haupanaki we. Du gir aldri. Tuko pamoja. Evi saman. Haupanaki we. Du gir ikke. Eske ule mwenye ikona kupatia. Vame den som gir dig. Mungu mwenye iko naomba, haiko wewe njoo mwenye iko naomba, huko naomba. Gud som han ber, ekele det samme Gud som du ber. Amen. No. Nei. Haipashi kuwa vile. Demo ikke var sånn. Mtoto wa Mungu. Born to God. Anapasha tembe na akili mukila na. Mungu me intelligence i alle slags måte. Tuko pamoja. Evi saman. Na vile njoo minaonesha imani yetu. O de dar som viser. Kukua tofauti na dunia. O vare fushale ifra varu. Ibrahim wakona Mungu waseme ni vumi. Abraham so ikke Gud. Tena Mungu anaweza yote. Han viste at det var Gud. O Gud klare alt. Mungu alikuwa na uwezo wa kuambia vumbi. Vumbi nitoke. Vumbi na inamutoka. Gud hade vilje till att se. Lakini Mungu alikuwa na nguwa Ibrahim amutoshe vumbi. Man Gud väntat på Abraham skulle. Ili Ibrahim abarikiwe. Ibrahim asinge pokea Mungu. Hange pata ahadi ya kupata mtoto. Hadiki tati mutu. Gud. Hange fahamu kenye Mungu anaenda kufanya Sodoma na Gomora. Han hade ikke forstått vad Gud skulle göra i Sodom och Gomora. Haleluya. Amen. Ili upate mibaraka, unapasha utumikie Mungu. You must obey for God.
Imani yetu. Våras troskap. Haijengewe juu ya maemosio. Det är icke skapt på grund av. Utende vitu wakati unajisikia. Du gör unajisikia. Things for it, du följer det, du följer det. Bengine wanajifichikaka aseme, aseme Mungu hayaniongoza. Gud har icke styrt mig. Unaanza kujifichika Mungu hayaniongoza. Yemera, Gud har icke styrt mig. Biblia nasema hivi. Biblia sirot. Pauli kuna ambia Timotee, mwakati uwenye kukufaa na usio kufaa, ubiri neno. Na sisi watoto wa Mungu, tuteza sema hivi, mwakati uwenye kutufaa na usio tufaa, tunapaswa tutumikie Mungu. Siongozwa, siongozwa. Mungu atuwezeshe sana. Gud, mwyelpost mia. Mungu akabariki Ibrahim. Gud välsignat Abraham. Halleluja. Akamwambia wakati kama huu. Han sa i samma tid som detta. Utabarikiwa. Du ska bli välsignat. Kesho wakati kama huu utabarikiwa. I mora samma dag som detta ska du bli välsignat. Ibrahim hakuangalia aseme aanze hesabia masiku. Abraham såg inte att han skulle binda ut alla dagar. Våra troskap, den är icke skapt. Den är icke byggd på att tala vad vi har gjort till Gud. Det blir något tala för Gud. Apana. Nej. Imani yetu voras trus inajengewa den escape ku neno la Mungu po Gud si ahadi za Mungu po left hand to Gud. Mungu alimwambia aseme mwaka kesho wakati kama huu Gud sat ha Sara atakuwa iko na mtoto neste or po same tid som detta Sara ska ha ett barn. Lakini haiko njo vile men det var kison haiko. Ibrahim alingoya karibu miaka 30. Abraham vantat po cirka 30 år. Iko na ngoya venye Mungu alimwahidi. The good. Imani yetu haijengewe kuhesabu mambo yenye tulifanyia Mungu. Aseme Mungu ya yote good. Ona niliuzaka hiki mkanisa. Chapter letter. Nifanyaka hiki mkanisa. Ya yote that. Nifanyaka hiki mkanisa. Nifanyaka kile mkanisa. Ya yote that dare church. Va. Kama ulifanya nini? Vist yule va. Nini? Va. Hapana. Nai. Apana. Nai. Ambia Mungu. See to Gud. Ambia Mungu. See to Gud. Muneno lako ulisema. Edit ur du sa. Ulisema. Du sa. Mukiniamini. Vistera trupu mai. Dera skafo. Aleluya. Amen. Biblia nasema hivi. Biblia sirat. Ukiamini kama vile maandiko inasema. Visti tru samsum skrifter sier. Yuko tuko pamoja. Yeah, kama vile maandiko inasema. Ukiamini kama vile maandiko inasema. True Samson scripters here. Kama vile maandiko inasema. Samson scripters here. Fanya kazi ya Mungu. Wish to your good sin. Uki support. Wish to kazi ya Mungu. Uki support kazi ya Mungu. Wish to helper till i good sit. Usiende lipisha Mungu kazi yenyu lifanya. Dimo ikke go obe on betale for Gud. Gud sine vad du support ile kazi ya Mungu na imani. For did you ha yut yoban metu na ile kukusaidia kazi ya Mungu odeo, ni neno la Mungu. Gud sit job de e Gud sit ur. Mungu anayua kama ulimfanyizia. Gud veta tu ayute au ulifanya kazi ya Mungu. Atua yuft chenas to Gud. Hans chenas. Ata kubariki. Hans kavel signe. Kazi yetu haiko kuhesabia. Kuhesabia vitu yetu. Vora siobe iki otale. Aseme kama vile Ibrahim. Samsom Abraham. Osi. Hange hakusema kaseme. No. Hansa iki atinai. Mbona mwaka ishafika. Nu hade gote tu. Na ulisemaka. Odisa. Mwaka hii aseme. That the Nina. Apana. Nai.
naye yeye aliamini ya kwamba the Mungu mwenye aliahidi haiko mwanadamu ili adanganye haleluya atatimiza mwakati wake alikuwa msekirite hamba i amena alikuwa msekirite hamba ibeshitel kama vile mtu mmoja hapa Samson 8 manaski har nani kama Simeon Samson Simeon tusome Luka kwanza we can lesson Lucas first Luka sura ya pili Lucas capital 2 Luka sura ya pili mstari wa 25. Lucas capital 2 verse 25. Ulishafika? Natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina yake Simeon. Naye mtu mwenye haki mcha Mungu akitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Jerusalem bodde de en man som hette Simeone. Han rättskaffen och gudfriktig och väntat på Israels tröst. Den helige ande var över ham och onden hade latt ham få vite att han skulle icke se döden för han hade sett Herrens salvande. Amen. Amen. Munona huyu ndugu hapa. Ser du den brun här? Yeye alikuwa alisha ambiliwa. Han hade blivit förtalt. Ya kwamba hataona mauti. Att han skall icke se död. Bila kuona Bwana. Ser Haran. Halleluja. Amen. Ata azeke namna gani. Ata malaria. Yon sa tom de kommer malaria. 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 Ata ugonjwa namna gani mpige ata hii covid ata no. Yeye alikuwa iko na ahadi yeye alikuwa na security tuko napata security kupitia neno la Mungu tuko napata security kupitia kuamini kila ahadi ya Mungu oh bengine bote binawezekana walikuwa sikia homa inabapiga Homi na bapiga. De kanan di felti sa influenza. Bana, tunatakufa. At vya nasi ndu. Vya nasi ndu. Bengine. Di andre. Magonja si magonja nyingi kwa ilikuwa kule wamale wakati. Somva, lakini kenyimu na yua kulikuwa magonja tu. Lakini uyu Simeoni yeye. Ata anagonjwa. Ata fanye namna gani. Alikuwa nasema. Hii ugonjwa. Haiko ya kuniua. Bali ni ya kusifu Mungu. Bali ni ya kutia Mungu juu. Kwa mana. Mtoto wa Mungu. Njia yote nyiko napitia ndani. Haiko aseme no. Haiko aseme ukigonja aseme no. Aseme dunia inaisha. Aseme Mungu alikutupa. Hapana. Kama haugonjwe, Mungu atakuponyesha namna gani? Kama haugonjwe, uta sifu Mungu namna au utapatia jina ya mponyaji au jina Mungu ya ya mponyaji namna gani? Juu Mungu ndiye mponyaji wetu. Anaitwaka daktari juu anatunzaka. Anaitwaka polisi juu analindaka. Sasa kama ile mambo au mate au mashida kama ikufikie Mungu ataitwa nani?
Vudan ska Gud bli kallad. Mungu ndiye muganga wetu mkuu. Gud som är vår största läge. Wakati tunagonjwa, yeye ndiye anatuponyeshaka. Mungu ndiye polisi wetu mkuu. Kwa maana wakati tunalala, yeye ni yeye iko juu yetu. Anatuzunguka. Damu yake inatuzunguka. Damu yake inatulinda. Hans blue beschützt uns. Amen. Amen. Eh, kama ugonjwa zatakuponya na muna gani? Kama haupate shida. Vis tu ikke for problemer. Utamuona na muna gani? Vudans ka du se ham. Halleluja. Mungu atuwezeshe sana. Gud mo hjälp oss. Mtoto wa Mungu. Born to God. Anaishi kwa imani. And lever. Simeon. Simeon. Hata ugonjwa na muna gani? Yeye alikuwa amini ya kwamba. And through the. Mwenye alimuahidia. Then some love. Haiko mwanadamu. Mwenye alimuahidia. Then some love. Ni Mungu. They have a God. The same kwa Ibrahim. The son of Abraham. Naye vile vile. The son. Hata wichukue muda. Hata wichukue na miaka na miaka. Alikuwa nasema, hata uzee wangu. Mwenye alimuahidia. Mie minaamini. Haiko mwanadamu. Ni Mungu. Yai trur ate iket manasi. Jo vile vile kwaka. Matendo ya mitume. Wakati wanafunzi. Walikuwa na ngoja ahadi. Yesu Kristo alibaambia mwende mngoje kule. Mwende mngoje Yerusalemu. Kisha wakamuuliza. Eske vitakuwa namna gani? Akabaambia. Kuwe sabia masiku haiko kazi yenu. Kwa tupatafute. Matendo ya mitume. Matendo ya mitume sura ya kwanza. Tunamaliza. Matendo ya mitume sura ya kwanza mstari wa sita. Capital N verse 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Njo swali yenyewe walimuulizaka. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyo yaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mas diva saman spirit diham har etid nu komat da du vil jan reise riket for Israel. Han svarte, det är icke deras gitt att känna tider och stunder som far har fortsatt sina egna makt. Amen. Na sisi wa ndugu na wadada, kazi yetu haiko kuhesabia masiku. Kazi yetu haiko kuhesabia wenye tulitisha tendea Mungu. Kwa wenye tulitisha tumikia Mungu. No, kazi yetu ni kuamini ya kwamba ukiamini neno la Mungu utapata mibaraka. Ukiamini neno la Mungu utaona Mungu. Kazi yetu vya masiku vya nini? No. Haiko kazi yetu. Ile ni kazi ya Mungu. We tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Ingine yote, kama Mungu anaona unahitaji atakupatia. Kama unaona hayo hauhitaji, hata kupatia. Kwa maana, Mungu wetu, Mungu wetu, mzazi kushindia wazazi wote. And foreldre over andre foreldre. Anatupatia, yenye tunahitaji. David Trenger. Hallelujah. Akiona kikupatia kitu kitakuangusha. Anakuimata. Yeye mzazi kushindia wazazi wote. Han en foreldre over all andre foreldre. Gud wel singe dea. Yesus Christo. Yesus Christo sit non. Amen. Naiamini damu. Tutasimama. Una msalaba wako Yesu. Mwokozi wangu wa peke napata yote kwa uliyo ni haleluya napata. Uwezi uniya.
mimi na pata pata yote kwa uleyo uleyo ya ini una pata kwa imani uwezi uwezi kuniacha mimi na thank you.
Utakatifu Mungu wetu liye juu mbinguni. Duiso meren vora hara duiso mehiman. Tunakupigia kisante magharibi ya leo tena. Vitakia dai ikwalian. Kwa yote. For alt. Yenye unamaza kututendea. Somdua akurati uteos. Wakati wa mitume na wengine wenye walikuwa pamoja wakati walisikia nor disciplano di andres va medam gania petro gerezani var du yur tpetar ifenshal walikuomba wakisema eti uwajaze roho ya ujasiri di bardai osa at oidam etiarte of ovare stolte na sisi mangaribi ya leo ovioso ikwald tunakuomba uongeze imani ndani mwetu. Vi ber dai o io osmer truskap inus. Tusiamini mutu, tuamini neno lako. Sonat vi alles katrupa dit ur. Kwa mana neno lako. For di dit ur. Watu. Folk, watapita. Folk can go for bi. Vitu vitapita. Thing can go for bi. Lakini neno lako linadumu milele na milele. Dit ur varar i evighet. Asante mangaribi ya leo. Vitakia for equal. Na kuonesha hitaji ya ndugu. Ya visrai na kuonesha hitaji ya dada. Ya visrai önskete söster. Mimi sina kitu ya kuwapatia. Ya har ingenting att ge dem. Wewe ndiye baba yetu sibote. De du som är våra na unajua benye tunahitaji. O du vet vad vi tränger. Ututgabulie mangaribi ya leo. Ii os ikwal. Patia ndugu benye anahitaji kupatana na mapenzi yako. Ii brur. Patia dada benye anahitaji kupatana na mapenzi yako. O ii sister. De han trenger. Hu trenger ifølge dine vilje. Vi takker for ikwal. Asante katika yote. Vi takker for alt. Tunataa chana. Vi skal gå fra hverandre. Undane kila moja wetu. Gå med var enkelt oss. Kila moja wetu. Bli med alle oss. Kila moja wetu. O go kirudi hapa siku nyingine. O no vi kommer här igen. Na kusifu jina lako. Vi ska hila utaki dit namn. Yote ni mu jina lako Yesu Kristo. Vi beri alltid dit namn Jesus Christus. Amen. Mungu awabariki. Gud välsigne dig. Dera. Siku ya tutakusanyika kama vile mnajua niko na safari ya kwenda Trondheim siku ya. Som dera vet är här en resa till Trondheim på lördag. Siku ya sita. På lördag. Tutakusanyika siku ya sita. Vi ska samlas på lördag. Saa sita. Klocka 12. Amen. Amen. Saa sita. Klocka 12. Juu ndakamata. Ndakamata tre maseze. Fordi jag ska ta tåg klocka 4. Kusanyika saa sita. Vi ska samlas klocka 12. Mpaka saa saba na nusu. Till klocka 1, klocka 1:30. Mungu awabariki. Gud välsigne dig. Kwa kuelewa. For förståelse. Yote ni kupitia upendo tu. Allt är genom kärlek. Nikifika kule ni babebe salamu. Nore kommer dit ska jag ta med hils. Amen. Mungu awabariki sana. Gud välsigne dig. Amen ya mkozi wetu Yesu Kristo. Gud sim fre. Atena kila mmoja wetu. Kangome alsama. Tana tena siku ya sita. Vi ses igen på lördag. Vi ste är Gud civile. Amen. Amen.